mtu. Rais wetu sisi hajamuua mtu, na kama mna ushahidi yeye aliua mtu, kamshtakini. Eti kaua, alichukua bastola kamuua mtu. Yeye aliruhusu watu waende wakafanye fujo. Yeye hata kama aliruhusu maandamano ni kweli, ni haki ya kila Mtanzania, lakini yale hayakuwa maandamano. Hakuna maandamano ya vurugu, hakuna maandamano ya kwenda kuharibu rasilimali za nchi, hakuna maandamano ya kwenda kuchoma mali za watu. Watu wengine wanachukua mikopo huko, wanafanya biashara zao, wamechukua mikopo wanafanya biashara zao, wanaundaunda. Nyinyi mnaenda kuharibia biashara zao, kuwarudisha nyuma kiuchumi. Mseme nyinyi eti mlienda kuandamana. Maandamano gani ya design ile? Maandamano watu watembea na vidumu vya petroli, ndio mseme yale maandamano? Kuna maandamano ya design ile? Mshawahi kuona lini maandamano mtu kabeba eti maandamano? Nchi gani mshawahi kuona maandamano watu wanabeba vidumu vya petroli ndio naenda kukuandamana? Sisi kama nyinyi mna akili timamu, mlitakiwa huyo aliyowafundisha mkaandamana, mlitakiwa awafundishe namna ya kwenda kuandamana, awafundishe madhara ya kwenda kuandamana. Sasa kama nyinyi mnaona hayo maandamano yana faida, hebu tuambieni maana yale sio maandamano. Zile fujo mlizozifanya zimewaingizia nini? Zimewaingizia nini? Kwa sababu yale sio maandamano. Msituambie kwamba eti nyinyi tarehe 29 mliandamana. Yale sio maandamano. Hakuna maandamano ya vile. Ile nyinyi na njaa zenu na dhiki zenu mliingia kwenye maduka ya watu mkawaibia, mkachoma na chuki zenu binafsi, mkaenda kuchoma maduka ya watu kwa sababu mmejaa roho mbaya, husda. Mmeona wenzenu wana riziki zao wanazitafuta, Mungu kawabariki kawafanikisha, mkaingilia humo mkajifanya nyinyi mna maandamano, mmeenda kuchoma maduka ya watu kwa sababu akili zenu ni ndogo na ufinyo wa akili mliokuwa nao na husda, roho mbaya za kimaskini zinawapelekesha mnaenda kuchoma maduka ya watu. Mnaenda kuiba. Mseme nyinyi nini kama sio mlikuwa mna chuki na watu? Zile ni chuki binafsi. Kwa sababu watu wametafuta riziki zao kwa muda mrefu, wengine wamejitafuta, wameuza mpaka karanga. Leo Mungu awabariki wamepata riziki, nyinyi mmeenda kuharibia riziki zao kwenye maduka yao, mmeenda kuchoma. Yale ni maandamano au chuki? Zile zilikuwa ni chuki, sio maandamano. Mna roho za kichawi, mna roho za kishetani za kikatili. Yale sio maandamano. Mimi napinga, kuna maandamano. Tushaona baadhi ya maandamano kwenye baadhi ya nchi za wenzetu. Yale sio maandamano. Zile zilikuwa ni chuki, mlitumwa. Wengine mlitumwa kwenda kuharibu, mlitumwa kwenda kuharibu maduka ya watu. Wewe unataka kuniambia haya mmeenda kuharibu, kuna watu wengine mitaani wenyewe wanajitafuta, mmeenda kuharibu maduka yao. Unataka kuniambia haya wale ndio waliowakosea? Wale ndio ambao mliambiwa mwende mkaandamane mkawaharibia mali zao? Yale maandamano. Achieni chuki binafsi. Nyinyi mlitumwa kwenda kuharibu maduka ya watu mkiamini kwamba mtawarudisha nyuma kiuchumi, lakini Mungu alivyowalaani. Mpaka saizi vile mlivyoviiba kwenye maduka ya watu mnavyo. Sinja zinawapelekesha. Mna kazi ya kuhangaika hapo, tena mnasubiri 9 Disemba mkaharibu mkaibe. Mtaishia kuwa wezi mbwa nyinyi na mtaalaaniwa mpaka mnaingia kabrini na mtu kama mkafanikiwa, kwa sababu mnaharibu mali za watu ambao wamejitafutia. Wengine wana mikopo huko mpaka saizi hawajui mikopo yao wanailipaje. Mmeenda kuharibu mali zao, afu mnasingizia yale maandamano tarehe 9 tena maandamano. Maandamano mnayajua nyinyi? Mnajua maana ya maandamano nyinyi? Hebu kapateni elimu kuhusu maandamano huko. Mwendeni huyo anayehamasisha mkaandamani, mwambieni awape elimu kuhusu maandamano. Hakuna maandamano ya fujo. Wapumbavu nyinyi. Hebu nendeni huko mkacheze mnakochezaga. Tuachieni nchi yetu. Huko mliko nyinyi kina Lecho Dangwa sijui na wewe Mange Kimavi na kundi lako wote. Tuachieni nchi yetu. Nchi yetu haiwahusu. Tulieni kwenye nchi yenu. Tulieni kwenye mipaka yenu. Sijui mnaelewa? Tulieni kwenye mipaka yenu, tuacheni nchi yetu. Huyo mnaona nyinyi hawafai, sisi anatufaa. Tumemchagua wenyewe na tunampenda. Na ndio maana hata kwenye kampeni tulikuwa tunajaa. Wao nyinyi mnaosema kwamba mnamtaki, kwenye kampeni zake mlikuwa mnajaa, ni wanafiki. Kwa nini hamkumkataa kipindi kile anapiga kampeni? Kama sio unafiki kitu gani? Saizi njaa zinawasumbua, hamtaki kwenda kufanya kazi, mnajitia tena tunataka tukaandamane, tunataka mkaandamane nini nyinyi wapumbavu? Fanyeni kazi vijana, wanaume fanyeni kazi. Acheni kuwa omba mashoga, ndo dalili za ushoga hizo. Hamtaki kufanya kazi.